Sasa tuelekee ukanda wa Pwani ambapo zaidi ya nyumba 170 katika mtaa wa Changamwe kaunti ya Mombasa zilibomolewa mapema Jumapili licha ya kuwepo kwa amri ya mahakama iliyokuwa imesimamisha zoezi hilo. Ubomoaji huo umewaacha mamia wakazi bila makazi, hali iliyozua wasiwasi kuhusu kuheshimiwa kwa agizo la mahakama pamoja na ustawi wa familia zilizoathirika. Juhudi za viongozi wa kaunti ya Mombasa kuwataka maafisa wa polisi kuwapa wenyeji muda kunusuru mali yao hazikufua dafu. Wenyeji wanaoishi katika nyumba za kitaifa eneo la Changamwe kaunti ya Mombasa waliamkia matingatinga aliyofika kwa ajili ya kutekeleza ubomozi wa nyumba 170 chini ya ulinzi mkali wa maafisa wa polisi. Lakini leo tunaona kwamba serikali yenyewe haitaki kutii sheria. Ukiuliza ofisa huyu wa polisi anasema order imetoka above. Ukiuliza huyu order imetoka above. Hii order ya above, policemen and all government officers, powers ambao wana exercise are delegated powers given to them by us the citizens. Jambo la kushangaza ni kwamba sisi ni law abiding citizens kufikia mpaka sahi. Tunashangaa ni iweje tumeletewa polisi wengi na hakuna mazungumzo tumefanya, na hakuna mtu ambaye amekuwa na shida yoyote na mpangaji wetu, ila tu kwamba sisi tunafurushwa, hatuna mali pa kuenda. Ubomozi huo uliowaacha zaidi ya wakazi 800 bila makao ukitekelezwa licha ya kuwepo kwa amri ya mahakama. Wenyeji wanasema kuwa wapingi miradi ya maendeleo eneo hilo, ila wanasisitiza kwamba walikubaliana na maafisa wa idara ya nyumba kuwa notisi za kuhama zisitishwe, japo maafisa hao wakakiuka makubaliano hayo. Sisi tunasema kama wakaji, hatujapinga miradi, hatupingi mradi. Mbele yangu pale kuna site, kuna nyumba 100 ambazo hazijamalizika. Kulibomolewa 2024 mpaka leo units 100 imewashinda kumaliza national housing. Sisi tumesema tu zile zimalizike, iongezwe nyingine 100, hizo 200 hata ikija asubuhi funguo tuambie hameni, by saa 6 kila mmoja shatoka tukwenda nyumba. Jitihada za viongozi wa eneo hilo kuwataka maafisa wa polisi kuwapa wenyeji muda wa kuokoa mali zao hazikufua dafu, wenyeji wakisalia kujaribu kuokoa mali zao kutoka kwa nyumba zilizokuwa zikibomolewa. Na tunaenda katika mambo ya mitihani ya wanafunzi wetu. Sasa unapotaka kumtoa mzazi katika wakati kama huno, unaweza kudestabilize the whole family, na definitely itakuwa na athari kubwa katika maisha ya hawa watu wetu. Leo kama wangekuwa wameitisha mkutano, ahudhurie Mheshimiwa Mari Mwinyi, ahudhurie Mheshimiwa Ogutu, wale viongozi wa mashinani wa hapa, ingekuwa ni rahisi. Governor, ingekuwa ni rahisi, wananchi wangekuwa wamepewa alternative, tukaacha nafasi, nyumba zikajengwa, baadaye wakarejeshwa katika makao yao. Lakini hii kufanya mambo kiholela, wanafurusha watu usiku. Kama wengine nasikia walitumiwa pesa shilingi 4,000 jana usiku. Ati ndio disturbance. Iliwalazimu maafisa wa polisi wa kutuliza ghasia kutumia vitoza machozi kuwatawanya wakazi na viongozi waliokuwa wakipinga ubomozi huo.